I'm the regional police commander for the guns. Kunaomba hata wacha kupiga police commander. We don't want to be provoked. Kukua provoked, haitaleta maneno mzuri. So tunaomba wananchi wawe watulivu na tunaomba tena wawe watulivu. Hatutaki maneno mingi. Ni sawa sawa. Tunaomba baga saa hii. Yeah, okay. Hiyo procession ya peaceful demonstration, they need to notify the police. Hao watu wameingia na kuingia kwa streets. So tunaomba next time it is good to notify the OCS. So from there we can ready for security. Yes. Thank you.